kuangazia swala hili kwa kina, basi tunaweza kuanza na masuala muhimu ambayo yameweza kujitokeza. Ni kwamba nchini Kenya ni muhimu kuweza kuelewa kwamba vipo vyama viwili vya kuwatetea masuala ya walimu nchini Kenya. Vyama hivyo ni KNUT na KUPPET. Kwa kama pana basi, KNUT inamaanisha Kenya National Union of Teachers, na hapa KUPPET wanamaanisha tu Kenya Union of Post Primary Teachers. Hawa KUPPET wanashughulikia sana masuala ya walimu ambao ni wa shule za upili, lakini upande wa pili KNUT wao wanashughulikia masuala yote, kwa kuna wale walimu wa chekechea na wale walimu wa shule za msingi, na pia wapo na wanachama ambao ni walimu wa shule za upili. Naam, hapo vile ni kama nilivyoweza kueleza awali kwamba KNUT iliweza kufanya uchaguzi mnamo wiki jana, na hapo mambo kadha wa kadha yaliweza kujitokeza. Na kwa historia tu ni kwamba KNUT ilibuniwa miaka 58 iliyopita na ipo na wanachama wengi zaidi nchini Kenya. Inakadiriwa kwamba wamekaribia 300,000. Naam, tukiweza kusonga mbele ni kwamba KNUT hukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.6 kila mwaka. Hizi ni fedha ambazo hukusanywa sana kutokana na wale wanachama ambao wanatoa mchango wao ili waendesha afisi ambao waliweza kuchaguliwa kote nchini kuweza kuendeleza shughuli za ambazo zinahusika na chama haswa, na kuonyesha kwamba ile matakwa yao yameweza kushughulikiwa ipasavyo. Na kwa kukamilisha tu masuala muhimu ni kwamba ni haki yao kikatiba kuweza kuchukua msimamo wa kisiasa, jambo ambalo liweza kujitokeza vyema kabisa katika ile mkutano ambao uliweza kufanyika majuma mawili yaliyopita. Na katika masuala ya siasa za mwaka 2017, hapa tupo na kwamba na chama cha KNUT kiliweza kutangaza kwamba kitaweza kuwashawishi walimu kuweza kuchukua msimamo wao kisiasa, ikilingatiwa kwamba katiba ya Kenya inaruhusu mwalimu basi kuweza kushiriki na masuala ya kisiasa na kuweza kuchukua msimamo wake. Hivyo basi wale walimu ambao watakuwa ule msimamo ambao walimu watakao kuchukua basi utakuwa ni muhimu sana kwa ile serikali ambayo itaweza kuchukua hatamu za uongozi. Na hasa waliweza kusema kwamba katika kipindi cha miaka mitano ambapo serikali ya Jubilee imekuwa katika utawala huu ama kipindi cha miaka minne hivi, basi hawajaweza kuwa na maelewano mazuri, hawajaweza kuwa na mshikano mzuri. Hivyo basi wakaonelisha ile ari ya kuweza kuipinga serikali na kuweza kutoa baadhi ya mifano ambazo ya chaguzi ndogo zimekuwa zikiendelea humu nchini, wakionekana kutaka kuipinga ile njama ya serikali kuweza kuona uongozi wao umeweza kunawiri nchini Kenya. Yapo pia iwapo wakaweza kutoa matako ambao wakasema iwapo matako yao hayataweza kusikizwa, basi ni mtazamo ambao waliweza kutoa huu kwamba iwapo serikali haitaweza kusikiza baadhi ya matoko, ikumbuke kwamba wale waendesha afisi ambao wa kitaifa wameweza kuchukua hatamu za uongozi walisema kwamba ndio mwanzo wa ngoma umeanza kupiga. Basi hivyo basi wakasema baadhi ya matako ambao wanataraji tu yataweza kushughulikiwa kikamilifu ni mazingira bora. Haya mazingira bora ni kote kwa mwalimu na mwanafunzi, kuhakikisha kwamba wameweza kupokea, mwanafunzi ameweza kupokea masomo sawia na mwalimu pia mahali ambapo anaenda kuendesha elimu au mafunzo kwa wanafunzi, basi ni bora zaidi. Lipo swala tata hapa la mishahara na vile vile marupurupu. Ile swala limekuwepo si katika serikali tawala ya Jubilee kwa sasa, lakini katika serikali zile tangulizi kumekuwepo na mambo mawili matatu ambayo serikali inaonekana basi kuwafinya walimu. Hivyo basi yapo maagano na kisha basi maagano yale yanaenda yanakinzana na jinsi walivyoagana. Yapo pia mambo ambayo yanahusiana na wapo na wanachama wengi ambao ni karibu 300,000 kufikia sasa. Hiki ni chama kimoja ambacho kina mvuto nchini Kenya. Naam, tukiendelea mbele zipo masuala ambayo yanahusiana na Wakikuyu. Je, iwapo watakubaliana na serikali ni yapi ambayo tunaweza kuyaona katika kipindi hichi cha miezi 17 ambayo inatarajiwa kuwa na mvuto wa kisiasa, siasa ambazo zinaonekana kupamba moto nchini Kenya, basi huenda wakaunga mkono upande wa serikali. Hilo ni jambo ambalo sigeni nchini Kenya kuhusiana na masuala ya siasa. Iwapo basi wamekunwa kwa upande fulani na wakaona basi wameridhika, basi huenda swala hili likaweza kujitokeza kwa upande fulani. Lakini walimu pia kwa upande fulani pia wamekuwa wakisalitiwa kuhusiana na masuala ya nyongeza ya mishahara na marupurupu. Ikumbuke kwamba walimu kwa sasa bado hawajapata ile nyongeza ya mishahara ya 50% au hadi 60% kwa walimu nchini Kenya. Ni nyongeza ambayo hadi sasa wametishia kwamba wakati wote wanaweza kuenda katika wanaweza kususia kazi na kuona kwamba ule mkataba wa maelewano ambao wanahitaji basi kuutia sahihi basi
basi ni muhimu sana ili kuweza kuona kwamba jambo hili limeweza kutendeka ama mambo haya yameweza kujitokeza kwa upande fulani. Na kwa kukupa tathmini ambayo ni sigeni pia ndi miezi 17 tu ambayo imeweza kusalia katika ulingo wa siasa, miezi hii basi inaweza kuonekana ni mingi, lakini kinachotendeka katika miezi hii 17 huenda kikaamua ni serikali ipi ama ni muungano upi ama ni chama kipi ambacho kitachukua hatamu za uongozi kuanzia mwezi Septemba, ambapo Wakenya watakuwa kwa shaube kwisha piga kura mwezi Agosti tarehe 8. Na katika masuala ya mwisho ni kwamba mwalimu kuchukua uamuzi bila ushawishi wowote, lipo njia ambayo iwapo basi serikali itaweza kufanikisha baadhi ya matoka kutoka kwa walimu, basi huenda pia mwalimu, kila mwalimu akaweza kuchukua uamuzi wake kisiasa yeye mwenyewe bila ya kupokea ushawishi kutoka kwa viongozi wa kitaifa. Izingatio kwamba hawa viongozi wa kitaifa wana ushawishi mkubwa, na huenda basi ikategemea sana ni yapi ambayo ataweza kusema, lakini hilo halimaanishi kwamba kwa mwalimu wa kawaida atazuiwa basi kuweza kufanya ule uamuzi wake kama mwalimu yeye mwenyewe. Naam, basi kufikia hapo basi ningependa basi kuregesha kwa Wellington Nyongesa kwa taarifa zaidi za Afrika Mashariki. Mimi ni Francis Mtalaki. Na wiki iliyomalizika ulimwengu umesherekea siku ya wanawake. Nchini Somalia wito umetolewa kwa mataifa kuongeza idadi ya wakina mama uongozini, huku katika Jamhuri ya Afrika Kati wanawake wa dini ya Kiislamu na Kikristo walijumuika pamoja kwenye matembezi ya kupigia debe kusitishwa kwa uhasama wa kidini nchini humo. Kijana mungwana Nicholas Wambua anaarifu. Tarehe 19 mwezi Machi mwaka 1911 ndio siku rasmi ya wanawake kusherehekea siku ambayo mfalme kutoka taifa la Pashi aliahidi haki za kupiga kura kwa wanawake. Kinaya ni kuwa hadi sasa wanawake barani Afrika wanapitia masaibu ya uchumi, afya na masuala mengine. Without women, Kenya would not be. The world could not be. But women also face incredible struggles. And this year's theme for peace is dedicated to women who have experienced pain, turmoil, violence, and tragedies. It is not enough to call yourself a woman politician if you cannot sit on the political table with the men. So I want to challenge you today. Enda mashinani tafuta kura. Get out of Nairobi. Get out of the comfort zones of our houses. Go to the field and look for votes. From where I sit, I see a future. A future where we don't talk about female leaders, but a future where we just have leaders. And therefore women must stand up to be counted. This is the first time that the world is celebrating International Women's Day within the new 2030 Agenda for Sustainable Development adopted last year in September by the General Assembly. As we all know, the 17th SDGs include a standalone goal on achieving gender equality and the empowerment of all women and girls. Siku ya wanawake ni siku iliyotiliwa maanani katika mataifa tofauti ulimwenguni, hasa katika bara la Afrika. It is incumbent on us to ensure that all women, irrespective of race, religion, or tribe, have a voice and can contribute positively to the country in which they are citizens. Katika taifa la Jamhuri ya Kati, wanawake walishiriki densi za kitamaduni katika mji mkuu wa taifa hili. Siku hii ilichukuliwa kuwa siku ya kuunganisha wanawake wa Kikristo na wa Kiislamu kuweza kutangamana katika masuala kadhaa. Ni densi katika vichochoro vya taifa hilo ambazo zilishabikia amani kati ya Wakristo na Waislamu ambao wameshiriki mapigano kwa muda mrefu. Mapema mwaka 2013, waasi wa kundi la Seleka walivamia taifa linalomilikiwa na Wakristo na kuwalazimisha Wakristo kujibu kwa njia sawa. Tangu wakati huo, wanasiasa wa taifa hilo wamekuwa uti wa machafuko ya kidini na makabila. Taifa la Somalia na ambalo ni majirani wa Kenya, wanawake wanaomba idadi ya wanawake katika siasa iongezewe, ikizingatiwa kuwa wanawake katika taifa hilo wamekandamizwa na kutelekezwa katika masuala ya siasa.
Inadaiwa kuwa kwa dunia nzima kufikia usawa wa jinsia ni hadi mwaka 2095. And this also touches on the core development processes, particularly the New Deal. Women have to be involved in all levels. African Union mission in Somalia remains highly committed to taking concrete actions in supporting the federal government of Somalia in protecting the rights of women and children. Katika vitabu vya kumbukumbu duniani na haswa bara la Afrika, atasalia aliyekuwa waziri wa mazingira Wangari Maathai kwa kuwashawishi wanawake wapande miti, mwanamke ambaye alikuwa katika upeo wa juu kuhusiana na mchango wake kwa wanawake na utunzi wa mazingira kwa ujumla. Wangari Maathai ni mojawapo ya wanawake wanaoheshimiwa kwa kuwa mfano mwema kwa wanawake. The environment is not really an issue for tomorrow. The environment is everyday issue. It's the air we breathe, is the water we drink, is the food we eat. And we can't live without these things. Aidha, mataifa ya bara Afrika yanazidi kufahamu ukweli kwamba mtoto wa kike amesahaulika na kutengwa sana kiongozi. Nicholas Ambua, Afrika Mashariki, KTN News. Tukiondoka kwenye masuala ya haki za kina mama, sasa tuelekee katika Jamhuri ya Sudan Kusini ambapo kusambaratika kwa nguvu za serikali katika taifa hilo kumesababisha wasiwasi katika eneo la kusini magharibi la taifa hilo, huku raia wakitorokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni jirani. Inarifiwa kwamba wakimbizi hao na hasa wa kike wanapitia dhuluma kukiwemo kubakwa. Elvis Kosgei anaarifu. Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Huenda ni msemo uliomsukuma bwana huyu mdogo kujitolea mhanga katika uchanga wake kuwalea dada zake hawa. Hapa Emmanuel Mborire mwenye umri wa miaka 16 anamrusha mdogo wake huyu, pengine kumshajisha kuwa dunia ni mti mkavu asiuegemee. Walikuwa wanapora vitu vya watu pamoja na kubaka, kuua na kuchoma nyumba za watu. Hivi vyote nilijionea mwenyewe. Mborire ni mmoja tu kati ya wengi ambao wazazi wao walikufa kwa mtutu wa bunduki. Mamaye aliuawa papo hapo na babaye kupotea kwa njia ya kutatanisha baada ya mapigano yaliyozuka kule Sudan Kusini, hivyo kumlazimu kutorokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa mjibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 1050 wamefariki na zaidi ya watoto 1016 wamejiunga na makundi haramu ambayo yamehangaisha watu tangu mwaka 2013. As I'm speaking now, navyoongea hivi sasa nahisi kulia, lakini kwa sababu mimi ni mwanaume siwezi lia. Mama yangu alipigwa risasi na baba yangu alitoroka, sijui aliko. These guys in the bush. Hawa watu kutoka msituni walikuja wakashika watu na kuwapeleka mwituni, ambapo utalazimika kuwapikia, ugeuzwe kuwa mke, na ukikataa unapigwa risasi. And if you refuse to do such, they will shoot you dead. Vile vile ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa serikali ya Sudan Kusini pamoja na wananchi imechangia kwa njia moja au nyingine katika mauaji, ubakaji na kuwafurisha watu katika makazi yao. Haya ni mazingira magumu kwa hawa watu. Wanahitaji lishe, makazi, tiba. Wanataka msaada wa dharura. Nous avons besoin d'intervenir très rapidement. I don't think peace can come not our country. Sidhani amani itakuja hivi karibuni. I've been taken to the forest and their fathers are even in sorrow for their children. Itakumbukwa kuwa mrahano kati ya Rais Salva Kiir na aliyekuwa naibu wake Dr. Riek Machar ndicho kiini cha mapigano haya tangu mwezi wa Disemba mwaka 2010.